Hapo ndo penye mtihani. Hatujamjua Shia ni nani. Abdallah bin Saba, Abdullah bin Saba, hili lilikuwa padri moja kubwa la Kiyahudi kama sawa sana Abdallah bin Salam. Walianza Mayahudi tangu hizo kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakenda subha lillahi ma fi samawati ma fi ardhi wal azizul hakim walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal hashr. Wakakuta wanapigwa kwanja asubuhi na jioni. Sasa wale Mayahudi wakasema, jamani, tume kwenye mapambano, kwenye vita na Waislamu tumechemka, kutumia mali tumechemka, kutumia mbinu hizi na zile, vishawishi mbalimbali tumechemka. Sasa ili kuamaliza hawa tufanyeje? Sema hapa la kufanya bwana, nabii si tuingie humo katika Uislamu wao, tuwe chawa. Sasa tufanyeje? Ndio ikabidi aslimu Uislamu feki feki. Abdallah bin Saba kaslimu, na jamaa alikuwa na elimu, sio maskhara, fani zote linazo. Katika kipindi kifupi akachukua kundi kubwa la wale masahaba vijana wale, akaanza kuchomeka ikhtilafu. Akasema hawa dawa yao kubwa ni ikhtilafu baina humu, kisha tia tu ikhtilafu kati yao, basi hawa wataanza kuchinjana wenyewe kwa wenyewe, alafu sisi tutajua kumaliza. Unajua gombe likishachinjwa, shekhi wangu, kichwa kule, kinachofuatia sasa si shoka tena napanda, si tutamalizia. Kwa hiyo akatayarishwa yule bwana, darasa yake kubwa ilikuwa ndio hivyo, kumpa Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu fadhila, kwamba huyu ndio anostahiki, tena mambo mengi. Kwa hiyo asili ya Shia ni Uyahudi. Kuna Mayahudi wa nje au Mayahudi wa ndani. Sasa hiyo kusema hivyo kawaida, hiyo kulisema hilo, sijui Omari, sijui hivi. Nao darasa yao kubwa ya kiajabu, mafundisho yao makubwa ya kiajabu ni kupambana na kuwadhalilisha na kuwafedhehesha wale wafuasi wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa nao bega kwa bega, waliokuwa sababu ya dini kila kona ya dunia kuingia. Hao ndio maadui wao makubwa, mashia. Sasa unadhani uadui kweli wa Shia na hawa? Nyuma kuna Mayahudi, na hawa ndio watumishi wa Mayahudi. Ma kama utayauliza madhehebu yote, kwa muuliza manaswara au wanaojiita Wakristo, man afdalu ahli millatikum, hivi katika hii mila yenu nyinyi Wakristo, nyinyi manaswara mnaojiita nyinyi, katika mila yenu hii nani walikuwa bora kuliko wengine, watu gani? Wakristo wote, manaswara wote wanakuambia alladhina sahibu Isa, wale maswahaba wa Isa. Maswahaba wa nani? Na ni kweli jawabu. Sasa unasema shekhi wangu, waliopata sohba ya Isa alayhi salatu wasalam ndio watakuwa sawa na wengine? Haiwezi kuwa sawa. Ukiwauliza hata hao Mayahudi, man afdalu ahli millatikum, hivi katika mila yenu nyinyi ni watu gani bora kuliko wengine? Mayahudi wote kwa kauli moja watakwambia alladhina sahibu Musa, maswahaba wa Musa, au sio? Muulize Shia sasa, man ardhal wa akhbath ahli millatikum, ni nani mbaya na mshenzi katika mila yenu hii, katika Uislamu wenu? Mashia kwa kauli moja watakwambia alladhina sahibu Muhammad, wale masahaba wa Muhammad. Ndio jibu lolote hilo. Hilo ndio jibu. Hawana zaidi hapo. Haya ni mambo yalopangwa na kina Abdallah bin Sabai, lengo kuleta hivi watu gawe kukatakata, na wengine nje huko wanamalizia. Habari ndio hizi, kama tunavyoziona kinachoendelea leo duniani, tunaburuzwa kila kona. Sawa mashaka wangu . Kwa hiyo dawa hapa inatakiwa hilmu, mbinu, kupambana na kimakorokoro. Wao wana makorokoro haya, na sisi tuwe na makorokoro yale. Hawa wana elimu hii, na sisi tuna elimu hii, hatutoki hapo. Inatakiwa hilmu, busara, ukweli, sidqi, ule ukweli na kumwelekea Mwenyezi Mungu, na mihanga ndio itatunusurisha sisi na shari za Mayahudi. Lakini hivi hatuwezi, na ndio maana watu hawajui siri. Alipozaliwa Ishaq, huyu ni Yahudi, Allah asema wabasharnahu bighulamin alim, tukambashiria Ibrahim mtoto mwenye ilmu, teknolojia na mambo hayo, habari zao kubwa. Lakini alipozaliwa Ismail, Allah anasema wabasharnahu bighulamin halim. Kwani aseme kwani, kuna tofauti hiyo? Tukambashiria mtoto halim, mwenye hilmu, mwenye upole, mwenye busara, mwenye ukweli. Huyu ni Ismail, yule Ishaq. Hii inaashiria waziwazi, hii mkitaka kuamaliza kupambana na Mayahudi hao, sio kwa makorokorosha. Leo watu wanashawishiana hivyo,
hawa tuamalize kwa nini? Na korokoro, wao wana mali na sio tuwe na mali. Wao wana hiki na sio tuna hiki. Sasa kiangalia wa Mayahudi kwa makorokoro tu na hizo teknolojia hizo, washatua chambali miaka 500 au vipi au zaidi. Kwa hiyo ili tuwafikie wao nabii na sisi tu tutafute kwanza miaka 500 ya kukusanya wa makorokoro, na tukiwa wakati tunakusanya sio kwamba wao wamepiga break wanatusubiri. Wanaba nini? Wao wanasonga shekhe. Kwa hiyo mpaka kiyama tuwafikie. Lakini huko kwenye hilmu huko. Manake aslihati ruhania, silaha za kiroho ndio za kuamaliza. Mwenyezi Mungu atuwepeseshie inshallah. Kuna swali jingine? Khalas. Subhanallah bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin.